Tunaleona vizuri ili watu wetu waanze kunawiri kutoka chini na waweze kuwa na pesa mfukoni. Pesa ndani mfuko yao. Sawa sawa. Kwa pande ya matibabu nimesema ati hatutaki kuona kama Wakenya wanakufa kwa gonjwa ambayo inaweza kutibiwa. Siku hizi ni aibu kuona mtu amepewa prescription na daktari hana pesa ya kununua dawa. Mwingine amekatazwa kuingia kwa hospitali hata hana deposit. Mwingine ametibiwa kwa hospitali lakini ameshikwa mateka ndani ya hospitali ati pesa jalipwa. Simona haya. Sangine maiti imeshikwa kwenye mushwari. Ati mpaka pesa tolewe ndio maiti ifunguliwe. Wale watu ambao wameifiwa ndio wanapata adhabu zaidi. Sio ni aibu? Ndio nikasema ya kwamba kila Mkenya mpaka atakuwa na bima ya matibabu. National Hospital Insurance System. Ili wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia. Tumeleona vizuri? Tumeleona vizuri? Vile vile nimesema, kuna umaskini katika taifa letu. Eneo zingine, kuna ukame. Ambaye kama ukame inakuja, mfugo zinakufa. Eneo zingine, kama mvua janyesha, mimea inanyauka. Alafu sasa watu unakuwa, hawana chakula. Ingine katika mijini huko, kuna wale ambaye kazi imeharibika. Ingine hana kazi. Ingine kampuni alipokuwa inafanyia kazi, imeanguka. Sasa hawana chakula, watoto wanalala na njaa. Tumesema tutaleta ile system ya social protection. A social protection program hapa kwetu Kenya ambaye kila jamii ambaye kutakuwa hakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnataka wilbaro au pesa? Pesa au wilbaro? Wanasema tu hiyo ni uongo, haiwezekani. Baba anasema uongo, hapana. Mimi Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Tulikuwa na Oparanya. Oparanya alikuwa waziri yangu ya mpango ya maendeleo. Mimi najua pale pesa iko. Sawa? Mimi najua pale pesa iko. Najua pale wale majambazi wanapenya naye, penya naye kwenye hazina zetu, wanatoboa na kuiba pesa yetu. Sio? Sahili wanaingia huko, yeye ni membamba kama shindano. Baada ya mwaka moja, amefura kama kupe. Unawajua hawa? Unajua hawa? Akiza chota, sana anabeba kwa gunia. Anakuja naye kwa wananchi. Anasema, oh, mimi nataka kufanya rambe kwa kina mama. Kundi ya kina mama, amekuja pale, 5,000,000. Nataka kufanya rambe kwa kundi ya vijana, 5,000,000. Anaingia kanisani. Anasema, oh, askofu hana gari. Ameleta gari. Anaenda kwa shule, watoto wana basi, mpeleka basi. Kila mwezi anatoa shilingi 1,100,000. Hiyo ni 1,100,000. Mshahara yake ni 2,000,000 peke yake. Hiyo pesa ya ziada ni yenu ambaye ameiba. Ndio hiyo. Mimi nitaziba hizo mianya zote. Nitakuwa na pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Sawa? So, akisema ati haiwezekani, haiwezekani, nasema pilipili sio ila ya kuashia ni kwenda kabisa huko. Sasa hapa kama mimi mko hapa niko na huyo kijana wenu,
Wycliffe Ambassa Oparanya. Huyu jamaa nimekaa naye kwa bunge kwa muda mrefu. Baadaye nimekuwa naye kwa serikali. Tuliweka yeye kama waziri wa mpango wa maendeleo. Alipokuwa anafanya kazi yake akizapanga namna hii, analetea sisi mimi na Kibaki. Yeye anasoma, akimaliza namna hii, akitoka Kibaki ananiuliza, Raila, huyu mtu mrefu namna hii ulitoa wapi? Mwenye vizuri. Oparanya anajua kazi. Ni mtu ambaye amesoma, ni mtu mrefu kabisa. Amefanya kama gavana hapa Kakamega wakati kulikuwa na changamoto mingi zaidi. Kuna watu wengi walikuwa hawataki ugatuzi. They have so many enemies of devolution. Ndio sababu walipata changamoto. Lakini tofauti na haya yote, amefanya vizuri sana. Kakamega counties ni moja ya counties ambayo zimekuwa karibu juu zaidi. Sasa sio sawa? Sasa tunataka kuboresha utamaduni. Nataka kuboresha ugatuzi. Tutaleta pesa mingi zaidi hapa mashinani, sawa? Lakini sasa mimi nachukua yeye, nataka mpatie ruhusa niende naye huko juu. Unakubali? Unakubali aende juu? Eh? Tutaenda juu. Kule juu sasa, kama mambo imeenda mbaya hapa, msiniulizi. Mtamuuliza nani? Mtamuuliza nani? Sasa sisi tunataka kushikana pamoja. Tuna hakika kwamba tutafaulu. Kama nyinyi mtapigia sisi kura. Sawa? Mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Ili baba kama amri jeshi mkuu akisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Naona kama mko tayari. Mko tayari. Haya. Haya. Sasa kabla sija nitawapatia watasalimu nyinyi sasa hivi. Kabla hawajasalimu nyinyi, shida ambayo iko hapa najua ni ya Mumias. Mumias ilianguka na imewashinda hawa wote kuyarekebisha. Wakija hapa wanaleta tu mambo ya hapa hapa namna hii. Tulipokuwa kwa serikali, mimi na Kibaki na Oparanya, Mumias ilikuwa inafanya kazi. Sivyo? Itarudi kufanya kazi. Hizi tunajua, manake juzi tuliweka Oparanya kama mwenyekiti wa jopo kazi kuangalia mambo ya viwanda vya miwa, Nzoia, Mumias, Miwani, Chemelil, Moroni na Soni. Na ametoa ripoti. Hawa jamaa bado wanavurutana. Simuona wanavurutana? Eh? Hawanavurutana hapa na pale. Hata wameenda mahakamani. Simnijua wale wanaenda mahakamani? Eh? Senator wenu ni mmoja wale ambao walienda kwa bunge kuzuia. Simjua namna hiyo? Unajua namna hiyo? Hiyo Mumias itafanya kazi mara moja tukiingia huko ndani. Sawa sawa. Sawa. Niko pale na Mheshimiwa Junet Otuoma na nani? Wacha wasalimu nyinyi. Aya bandu besana kukhesa niko mirembe cha Yesu mwami Yesu echomi we. Murinda baba. Murinda Oparanya. Simwabona
Joaquín.